بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوغزانغو إسلام وأفريكا مشريكي نكاتي نانا وزنغومزي ألوك سويلي دنيا كوتي طبيعتو يليو نيكوتوكا وزارة وقفة مصري نميني أيما الآصر كتبو تشالوها ناو فسيري تشو كيكو تشال أزهر سيوم يلوى زكي أفريكا طبيعتو يليو كوانواني جنسي قرآني إنا بيتونزا مأدي لميما كتابية عناية القرآن الكريم بالقيم الأخلاقية. سفزوت جيما نزاكا من زمونغ بتكوفو مولام ليزي وابيون ببيوتا أنا يسامى كتاب القرآن تكوفو إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. حقيقة إي قرآن ينونغوا كويني يليو نوكا كبيسا نينوا بشيريا وأميني أمباو wanatenda mema ya kwamba watapata malipo makubwa. Na ninashuhudia kwamba kuna Mungu mwingine yoyote anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye pekee asiye na mshirika wake. Na ninashuhudia kwamba Bwana wetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja na mjumbe wake. Amma ba'd, ndugu zangu wa Islamu, hakika pande mbalimbali za utukufu wa Qur'ani tukufu hazina kikomo cha idadi na hazihisabiki. Qur'ani tukufu ni kamba ya Mwenyezi Mungu mtukufu isiyokatika, na ni ukumbusho wenye hekima, na ni nuru yaangazayo, na ni njia iliyonyooka ambayo haijongelewe na upotoshaji na wala haifikiwi na kilichobadilika kwa upande wowote, na wala wanachooni hawatosheki nayo wala haichochoe na wingi wa kujibu. Na maajabu yake hayamaliziki. Atakayesema kwa kuitumia Qur'ani atakuwa msema kweli, na atakayeifanyia kazi Qur'ani atalipwa, na atakayehukumu kwa Qur'ani atakuwa mwadilifu, na atakayeilingania ataongozwa katika njia iliyonyooka. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin, na tumekuteremshia kitabu hiki kinachobainisha kila kitu na ni uongofu na rehema na bishara kwa Waislamu wote. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ما فرطنا في الكتاب من شيء. هتكبوزا كتابوني كيتو تشوتي كيشا كوا مولا واو مليزي واتكوساني واو. نكتيكا باند مالمبالي زا اتكوفو وقراني تكوفوني اتنزاجي واكي واجينزي واكي معديلي كتيكا مايشا كيلمتو نايا مطايفا كوبيتيا مفومو وا معديلي نامي سينجي نامي زيزي iliyopangika na menendo ya kiutu ambayo anaiasisi jamii iliyofungamana yenye nafsi zilizo safi. Ni kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ya Yohannas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wajaalnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeeni kutokana na mwanamume na mwanamke, na tumekujalieni kuwa ni mataifa na makabila ili mjuane. Hakika aliye mtukufu zaidi kati yenu kwa Mwenyezi Mungu ni huyo aliyemcha Mungu zaidi katika nyinyi. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye habari. Na Mwenyezi Mungu anasema, ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. نمولا واكم ليزي أنجيلي بيندا أنجي وفاني وتواتي وكاوا أمة موجة لكن هوا عدشي كختلفيانا. نانا سمابيا هو أنشاكم من الأرض واستعمركم فيها يين دي عليكم بيني كتك أرزي نا أكاكوكيني هما. Na kwa hakika mzingativu wa aya za Mwenyezi Mungu mtukufu
anatambua kwa yakini kwamba maadili mazuri ya kitabia yanayolinganiwa na Qur'an na Qur'ani tukufu sio aina moja katika aina nyingi za burudani ambavyo inaweza kuachwa au kuifanya kazi katika mazingira fulani pasi na mingine, bali ni mkusanyiko wa maadili yenye thamani ya kitabia yaliyothabiti ambayo hayabadiliki kwa kubadilika zama na hayausi tofauti kwa tofauti ya sehemu. Ni kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa innaka la ala khuluqin azim, na hii ni wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin azim, na hakika wewe una tabia tukufu. Na mwana Aisha umul mu'minin alipoulizwa juu ya tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu, tabia yake ni tabia ya Qur'ani, na yapasa juu ya kila mtu anamheshima utu wa mwanadamu mwenzake na kumhifadhi heshima yake na asimdharau. Na hii ni kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu, ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna khayran minhun, enyi mlioamini wanaume wasiwadharau wanaume wenzao wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda hao wakawa bora kuliko wao. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine, ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha inna allaha tawwabur rahim, enyi mlioamini jiepusheni na dhana nyingi, kwani baadhi ya dhana ni dhambi, wala msipelelezani wala msisingiane nyinyi kwa nyinyi. Je, yupo katika nyinyi anayependa kuila nyama ya nduguye aliyekufa? Na anasema pia Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, na saidiani katika wema na uchamungu, wala msi saidieni katika dhambi na uadui, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Basi ushirikiano miongoni mwa watu wa jamii ni nguzo kati ya nguzo za nguvu za ya nchi na usalama wake kwa watu wake. Na miongoni mwa maadili yenye thamani kubwa ni thamani ya kufikiri na kuitumia akili. Mwenyezi Mungu mtukufu amewaamrisha waja wake kufikiri uumbaji wa mbingu na ardhi, na akawasifu wenye kufikiri akasema subhanahu wa ta'ala, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina 'adhaban nar. Hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kuhitalifiana usiku na mchana ziko ishara kwa wenye akili ambao humkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wima na wakikaa kitako na wakilala, na hufikiri kuumbwa mbingu na ardhi wakisema, Mola wetu mlezi, hukuviumba hivi pure, subhanaka umetakasika, basi tukinge na adhabu ya moto. Na anasema pia, awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, je hawatazami ufalme wa mbingu na ardhi? Vilevile Mwenyezi Mungu mtukufu ametuamrisha kufikiri katika nafsi akasema, awalam yatafakkaru fi anfusihim, je hawajifikiri nafsi zao? Na anasema pia katika aya nyingine, wa fil ardi ayatun lilmuqinin wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika ardhi zipo ishara kwa wenye yakini,
na pia katika nafsi zenu, je hamuoni? Na Qur'an tukufu inafungua mlango wa kufikiri katika kila kitu kinachofaidika mwanadamu, na kufikiri ni ibada. Na inahimiza pia juu ya umuhimu wa majadiliano na heshima wa mwingine, ni kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu, la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, hapana kulazimisha katika dini, kwani uongofu umekwisha pampanuka na upotovu. Tunamwona Mtume Nuh alayhi salam akizungumza na watu wake katika hali mbinguni mwa hali mbalimbali za maisha yake marefu ya kulingania, anasema: ya qaum araaitum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indih fa'ummitu alaykum. Ni kwa maana huyu ni mtume wetu Ibrahim, pia anasema alayhi salam, akitoa hoja kwa mfalme mali kutoka katika mazungumzo ya kikali, ambayo Qur'ani kutukufu inatutengenezea picha hiyo kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu: alam tara ila allazi haja Ibrahim fi rabbihi an atahu Allahu almulka iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha yati bish-shamsi min al-mashriq fati biha min al-maghrib fabuhita allazi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Hukumuona yule aliyehujiana na Ibrahim juu ya mola wake mlezi kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa ufalme. Ibrahim aliposema, mola wangu ni yule ambaye huisha na kufisha, yeye akasema mimi pia na huisha na kufisha. Ibrahim akasema, Mwenyezi Mungu hulichomozesha jua mashariki, basi wewe lichomezesha magharibi. Akafizeheke yule aliyekufuru, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu mazalimu. Na kwa mfumo huu huu, mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, Mtume Musa alayhi salam, aliufuata katika mazungumzo yake na Firaun. Na katika hili anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qala Firaun wama rabbul alamin qala rabbus samawati wal ard وما بينهما ان كنتم موقنين قال لمن حوله الا تستمعون قال ربكم ورب ابائكم الاولين قال ان رسولكم الذي ارسل اليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما ان كنتم تعقلون فرعون كسيما ناني هو مولا مليزي والمينغو اوتي اكسيما اندي مولا مليزي وامبينغو نارزي na viliomo baina yao, ikiwa nyinyi ni wenye yakini. Firauna akawaambia waliomzunguka, hamsikilizi. Musa akasema, ndiye mola wenu mlezi na mola mlezi wa baba zenu wa kwanza. Firauna akasema, hakika huyu mtumwa wenu aliyetumwa kwenu ni mwenda wazimu. Musa akasema, ndiye mola mlezi wa mashariki na magharibi na viliomo baina yao, ikiwa nini mnatia akilini. Firauna akasema, ukimfuata mungu mwingine asikuwa mimi, basi ya shaka, bila ya shaka nitakufunga gerezani. Hakika Qur'ani tukufu katika kuweka misingi imara ya thamani ya mazungumzo, ni wito wa kumea kwa utu na kumheshimu mwingine bila ya kujali rangi, dini au jinsia yake, na kupiga vita mtazamo wa upande mmoja na wa kibaguzi na kujikweza, ambapo Qur'ani tukufu inamlindia mwanadamu utukufu wake kwa ajili ya utu na sio kwa ajili ya kitu kingine chochote, na imeikira asili yake moja bila kujali tofauti zozote za watu. Anasema Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdila, na hakika tumewatukuza wanadamu na tumewapa vya kupanda nchi kavu na baharini, na tumewaruzuku vitu vizuri vizuri
na tumewafadhilisha kwa fadhila kubwa kuliko wengi miongoni mwa tulio umba. Na anasema pia, ya ayuha nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa taqu allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Enyi watu, mcheni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, na akamuumba mkewe kutoka nafsi ile ile, na akaineza kutokana na mawili hawa wanaume na wanawake wengi. Na tahadharini na Mwenyezi Mungu ambaye kwenye kwaye mnaumbani na jamaa zenu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuangalieni. Ndugu zangu Waislamu, ninaisema kauli yangu hii na ninamuomba Mwenyezi Mungu tukufu anisamehe mimi na akusameheni nini. Na katika hotuba yetu ya pili, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, sifa zema zote njema ni zake Mwenyezi Mungu tukufu, mula mlezi wa viumbe vyote, ninashuhudia kwamba kuna Mungu mwingine yeyote anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na ninashuhudia kwamba bwana wetu na mtume wetu ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa maadili yenye thamani kubwa kama maadili ambayo Qurani tukufu inayolingana ni kuidhibiti nafsi na kuzuia hasira. Inajulikana kwamba mwanadamu katika maisha haya hasalimiki na kukumbana na baadhi ya hali au matukio ambayo yanaweza kumkasirisha na kuchochea hasira zake. Na nafsi ya mtu inaguswa na kuathirika kwa yale inayoyasikia na inayoyaona. Na kuna maandiko mengi yamekuja katika Qur'ani tukufu ambayo yanalingania kuidhibiti nafsi na kuzuia hasira. Nani kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarai wad darai wal kadhimin al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbu al muhsinin. Na yakimbilieni maghfira ya Mola wenu mlezi na pepo ambayo upana wake ni mpingu na ardhi iliyowekwa tayari kwa wacha Mungu ambao hutoa wanapokuwa na wasaa na wanapokuwa na ziki na wanajizuia ghadhabu. Na wasemehevu kwa watu, na Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao wema. Na anasema pia Mwenyezi Mungu, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan. Mema na maovu hayalingani, pinga waovu kwa lililo jema zaidi. Hapo yule ambaye baina yake naye pana waadui atakuwa kama rafiki jamaa wa kukuonea ucha Mungu, lakini hawapewi wema huu ila wanao subiri, wala hawapewi ila wenye bahati kubwa. Na anasema pia, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, lakini mwenye kusamehe na akusalihisha, basi huyo malipo yake yapo kwa Mwenyezi Mungu. Na katika maadili yenye thamani ni kuwasulihisha watu waliogombana wingi ulioje wa aya za Qur'ani tukufu zinazolingana, na kuwaamrisha kuwapatanisha watu, na zinawapashiria wenye kuwapatanisha watu kwamba wana wa malipo makubwa mno. Na anasema pia Mwenyezi Mungu, wayasalunaka anil yatama qul islahun lahum khairun وإن تخالطوهم في إخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Na wanakuuliza juu ya mayatima, sema kuwatengenezea ndio kheri, na mkichanganyiko nao basi ni ndugu zenu, na Mwenyezi Mungu anamjua mharibifu na mtengenezaji. Na anasema pia, ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. Na katika watu yupo yule ambaye maneno yake na maisha yake dunia hukufurahisha,
naje hum shundisha hum shuhudisha Mwenyezi Mungu kwa iliyomo moyoni mwake. Na katika pia ule katika Qur'ani tukufu ni kwa kiasi gani sisi tuna haja ya kushikamana na maadili yenye thamani ya kitabia yaliyolinganiwa na Uislamu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakayetekeleza mpaka tufikie kiwango cha usarabu na maendeleo na ustawi walichokifikia mababu zetu. Anasema msemaji mwenye hekima, hakika ya mataifa yaliendelea kuwepo kwa tabia zao njema na zilizowatuweka tabia zao njema, na wao pia walituweka. Ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba utuongoze tuzifikie tabia zilizo njema zaidi, na hakuna wa kutuongoza kuelekea katika tabia zilizo njema zaidi isipokuwa wewe. Tunakuomba utuepushe na tabia mbaya na hukuma, na hakuna wa kutuepusha isipokuwa wewe. Tunakuomba uzilinde nchi zetu na nchi wake na majeshi yake ya ulinzi na ya usalama, na uturuzuku usalama na amani sisi na nchi zote duniani. Dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.